Kuna mbele nalichoma bezeta kuchoma manze tukaitiwa polisi. Sasa ukitaka kunisalimia manze unapewa namba ofisi. Unaulizia manze yako kwa wapi kwa form. Ako na sisi, unajua huu kijana ni fisi. Kani flow na deliver ni easy, easy peasy. Nili take over jupedi wetu alianza kuchizi. Mziki nimefanya style mingi, nimebakisha mugithi. Dema meshinda mecall, emotional support na mpea ndizi. Huu kijana na saka riziki, kani keja tunashika mwiki. Hazijashika, sijaridhika. Sikia recipe, squisha mepika. Unadai bifu, kuna hakika. Matembe, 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 manzezi meshika. Kaloko tumejaza meza, kuna vile marapa melegeza. Huyo dem nilimshika kwa shingo ni kampe ya hiki. Hivo ndo nilimweza, ni mnasti, anazimeza. Tuko kwa ground, kama jeneza. Mbogi mzima imedunga maleather. Wacha ni change flow ka weather. Tuna ball January to December. Studio 7 tunakuanga na agenda. Ameshinda kiniambia ananipenda. Moro alishikwa na dingo, akatakwa mafosa imbo. Mina pendo kinyonya, ini poetry minda persona. Sugar mommy later bidi amenyonga. Crazy bitches all over my corner. Talk about the best, itabidi mekoma. Itabidi mekoma. Hini nini kasi masterpiece. Niliambia mokoro mini fans na please. Heri ni kiss Rosalico kwa shingo before ni kukiss. Ukiona dem rembo unafaa kujua siwe peke yako na kuplease. Ichape na raba murangu manze usipate disease. Interview radio shows ifanyi free. Of course uta come na fee. Hini normal, lyrics zangu mambo rapa mesoma. Kigode usiezi ondokea, itabidi umenichoma. Wanasema na letanga chaos kama campus Kigoma. Tuko na Duke, so unajua kuna aroma. Ulikwanga wapi manze tukikosanga Keroma? Unashika nini kasi as, unafuata nini kasi cash. Una text nini ka utaki to smash. Situ sha ichoma, kenyi mebaki Johnny Ash. Afanda alisikia arufu, akanza kunipiga search. Yeah. We're back. Yeah.